Kwa jina naitwa Coach Mohamed Mrishona Mohamed, ni kocha mkuu wa timu ya taifa vijana under 15 ya Zanzibar. Kikweli kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tulofika ya kwenda kucheza mchezo wetu wa kesho wa final. Lakini tunajua kwa matatizo tunakutana timu ambayo ngumu, tunakutana timu ambayo nzuri, tunakutana timu ambayo inacheza kitimu ikiwa ina mpira ikiwa haina mpira, tunakutana timu ambayo ina mwalimu mzuri pia, na tunakutana timu ambayo imeruhusu goli moja tu katika michezo yake minne iliyopita. Lakini yote kwa yote, sisi kama Zanzibar tayari tumeshaona Uganda katika mechi nne ambazo walizocheza, tunajua wapi wazuri na tunajua wapi wana weakness. Kwa hiyo tunajiandaa, na sisi pia tunajua washatuona, washajua udhaifu wetu uko wapi na washajua ubora wetu uko wapi. Kwa hiyo tunaingia katika mazoezi siku mbili hizi kuhakikisha yale mazoezi yetu kuyatengeneza ili yasije katuzuri, alafu tunatengeneza mpango kwa ajili nao kuyatumia yale mazoezi yao. Yote kwa yote tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.